السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفكيري كنزا بعدكم شكر من يزمكم نكم تكي رحمة ناماني متومي محمد صلى الله عليه وسلم لنقو نمضموني نكوكا نوانفونزي تكا بيانا فايدة يا موجة مويلي كتكا وإسلام ويتو ميمي نمونيليا. Hini ni jalsa ya wanafunzi. Kidogo ni wape maana ya hii swala ya mtume tuloisoma. Ili tujue pale tusemapo ashrafi badirim fil kauni ashraq. Inamaanisha nini haya maneno. Mpaka wewe mwenye kuyasema uwe ujue kumbe kumbe hili neno. Au huu msemo una uzito kiasi gani. Au unapendelea maana gani. Na yule anayekataa ajue anakataa mambo gani. Maana wengine tu akwambia wakisha kusikia ya Rabbi salli ala Muhammad ashrafi badirin fil kauni ashraq, kwambia tayari mambo yao. Hebu yasikize haya ni yao au na wewe ni yako. Kabla kuhukumu ni yao wayajua ni yapi. Baada kuyajua toa hukumu. Hakuna tofauti ya wanazuoni, kila ambaye astahiki kuitwa mwanachuoni kuwa swala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kitu bora au ndio kitu muhimu sana au ndio kitu chenye kuinua daraja kubwa sana. Na ingawa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kaifa nusalli alayka ya rasulullah, na yeye akaeleza qulu allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad, lakini hakuna mwanachuoni alokataza kuleta swigha ya swala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa swigha aina yoyote ile atakao kukufungulia wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, madamu ile swigha itakuwa haikubeba maana mabaya. Na swigha yoyote atakao kuiletea, dhikri yoyote atakao kuileta, ikiwa haina maana mabaya, hatutakwambia wewe kwa nini usimfuate mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunajua kwamba maswahaba waliwahi kusema maneno, waliwahi kuleta dua ambazo hakuzileta yeye bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali. Hata wasokuwa waislamu akasema afdalu kalimati haqqin qalaha sha'ir Labid, kalimatu labid. Labid huyu atalikuwa si muislamu, na ni kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Kila kitu kisokuwa kina alaka na Mwenyezi Mungu au kisokuwa Mungu ni batil. Yani kila kisokuwa na alaka na Mungu ni batil hiyo. Labid kabla ya uislamu. Lakini sisi tumeangalia ule usemi aliosema yeye ni wasawa au si wasawa. Ikiwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amekubali msemo wa sokuwa muislamu lakini ulikuwa sawa, iweje wewe leo msemo aliosema muislamu na ni wasawa ukatae ati kwa kisiginzio? Mtume akasema hakuna kaida katika sharia kwamba mtume ikiwa hakusema hatufai kusema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hakufanya hatufai kufanya. Wa ila mtume hakusomesha swarfa, mtume hakusomesha nahau, mtume hakusomesha balagha, mtume hakusomesha maani wala badie, mtume hakusomesha ilmu al-urudhi, mtume hakusomesha ilmu al-jiografia wala ilmu tarehe, hakusomesha physics kama physics, hakusomesha sijui kimia kama kimia, hakusomesha biology kama biology. Utapata katika maelezo aliyozungumza yeye kuna elimu zote. Lakini kuisomesha kama hii ni elimu yaitwa elimu ya hisabu, kwamba mtume aliwasomesha moja ukiongeza mbili zinakuwa tatu, hakuna elimu hiyo. Kwa hiyo itakuwa pia kusomesha na haya haifai. Kaida haiko namna hiyo. Kaida ni kitu chochote sisi tutakitia katika miyaru shar'i. Chafa au hakifai. Sharia imeshatuwekea kila kitu. Umetuwekea wazi. Sasa ni sisi tu tuchukue kile kitu tukipeleke. Wewe wadai hii ni dhahabu. Sonara atakwambia sitaki, sonara atakwambia ilete.
akisha ataichukua, si ni mjuzi wa dhahabu, ataitia kwenye vipimo vyake. Akiikuta ni dhahabu, atakwambia sawa, bei gani? Akiikuta si dhahabu, atakuregeshea. Lakini wewe moja kwa moja mtu akifanya jambo halifai. Kwa kipimo gani mtume hakufanya? Alokwambia ikiwa mtume hakufanya wa haifai nani? Wewe niambie mtume swalla sallam akasema hadithi gani mimi kiwa sikufanya jambo msifanye. La, bali mtume swalla sallam akatupa uwazi, man sanna fil islami sunnatan hasana. Yoyote sanna ni kuweka. Atakaye kuweka katika Uislamu sunna iliyokuwa njema, falahu, atapata yeye ajruha wa ajru man amila biha. Ingekuwa haifai tena kuweka, haina haja kuambizana, kwa sababu ikiwa lazima tufanye vile vile alivyofanya mtume, hana haja kutuelezea kwamba sisi tuna thawabu, asli thawabu zote zitarudi kwa nani? Kama ilikuwa hakuna nafasi ya kuweka, haifai nafasi ya kuweka jambo jema, mtume hana haja kutuelezea. Ingekuwa kawaida kila fanyawa, asli ya thawabu zingerudia kwa nani? Ikiwa tutatakiwa sisi tufanye kila alofanya mtume tu, tusizidishe. Vile vile usizidishe. Hata Qur'ani ingetubidi sisi, swala ingebidi tuulize, adhuhuri likisoma vipi? Isha, manake swala magharibi, isha, siku ya Jumamosi alikisoma nini? Tusome ile ile alosoma yeye. Uvai kusoma nyingine? Kwa nini alisoma hiyo? Nishati tupate dalili, iko Jumamosi moja alisoma isokuwa hiyo. Au siku akisoma hii siku, lakini Jumamosi alisoma, manake tunataka tufanye vile vile, huku kusumbuana, huku kutoelewa dini, huku ni kutofahamu. Kwa hiyo wewe sikiliza mwanzo lile jambo, lifuatilie lile jambo mpaka utakapokulipata hukumu, ndipo hapo kisha useme lafaa au halifai. Lakini utakuta, na hii ndio hakika, yeye atasema hili halifai, na kuna kubwa zaidi ya lile yualikubali na halina dalili. Nini? Mimi hawa wafanyao haya siwapendi. Ndio maana yake. Mimi hawa wafanyao haya siwapendi. Ndio maana yake. Lakini si kwa hili halifai. Manake kuna watu kama, kuna watu wayafanya makubwa zaidi ya haya na bila dalili. Hakuna dalili hata moja mtume swalla sallam akafanya. Hakuna, hata si mtume tu, hata makhulafa rashidina hawakuyafanya. Lakini walo wafanya waniletea mimi mshahara, walo yafanya mimi nawapenda, kwa sababu mimi siwapendi hawa. Mimi nikifanya nitanasibishwa na wao. Hii ndio tatizo lioko, kwamba wewe ukifanya ati utaitwa na wewe, wao wenyewe husema nitaambiwa mimi ni mtumwa wa masharifu. Sasa mimi afadhali niambiwe ni mtumwa wa Saudia. Ndio maana yake. Ndio hakika. Wala hakuna sharifu alokuja akamwambia fanyeni kwa ajili yetu sisi, la. Hakuna hata mmoja. Yoyote ambaye kwamba imethubutu nasaba yake akalazimisha watu fanya kwa ajili yangu mimi, la, fanya kwa ajili ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu asli ya wao waijiona wao si wao, ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maulidi tuyasomao ni swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya maulid ni kuelezea mazazi ya bwana mtume, tarehe, kuielezea ile tarehe, kazaliwa vipi. Kama mimi nikae sasa nitoe darasa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu, watoto ningeomba mnyamaze tafadhalini, hata kama hamuyafahamu haya waacheni wanayoyafahamu, lakini nyinyi nyamazeni au kaeni nje muzungumze. Mimi ninapoelezea, Mwenyezi Mungu alipotaka kutumiliza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Waarabu, Waarabu ilikuwa ni watu hawajulikani na tarehe yoyote. Hawazungumzi, kwa ufupi hawazungumzi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo akataka Waarabu wawe ni mazungumzo kwa watu. Waarabu wawe ni mazungumzo kwa watu. Na ndio ukaona wewe rais akitaka kwenda sehemu mwanzo kutapelekwa hawa na hawa, ili ile sehemu mwanzo iwe na habari ya kuwa kuna nani kiongozi anakuja, au sio? Sasa haya yote wameyasoma kwenye sera. Kiarabu yanaitwa irhasat.
matukio ambayo kwamba hayakuzoeleka katika ile sehemu. Mkiona nyinyi askari wengi njiani, kuna mabendera, sijui mtakila mmoja atakuwa anaulizia kuna nini? Ah, fulani anakuja. Ndio tunaona sio kawaida hapa kukiwa hivi kusafi. Taa zinawaka zote barabarani ilikuwa ziwaki, mashimo anaanza kuzibwazibwa. Hamuzibibi nyinyi. Lakini ni ile msemo wa Kiswahili, mgeni aje, mwenyeji apone. Hapa leo ikiwa hata nyinyi msiombe kutengenezwa barabara, ombeni rais aje kutembea tu huku. Msipigania tunataka kutengenezwa barabara, tunataka rais aje kutembelea na sisi huku. Akija maana yake atapita barabara gani? Sasa itabidi barabara ifanywe nini? Itengenezwe. Mmetengenezwa nyinyi? Ametengenezwa yeye, lakini na nyinyi mmetafaidika nayo? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka mwanzo wa Arabu wazungumzwe, kwa hikma yake aliyochagua, akajalia kupatikana kiswa cha ashabul fil. Atoke mwenye kutoka, baada kuona kwa nini watu waenda kwenye Al-Kaaba, huyu naye akaona ule Abraha alikuwa yuko Sanaa na yuko chini ya utawala wa Habasha. Akamwambia jenga Al-Kaaba hapa, mimi nitafanya bidii watu wasendere tena Maka waje kutufu hapa. Likajengwa Al-Kaaba sana. Kukataza watu wasendere kwenye ile Al-Kaaba yenyewe. Mmoja katika ghera zake akaona upumbavu gani sasa huu, akachukua choo akaenda kalipaka paka. Asubuhi kiunukiwa onekana Al-Kaaba la Abraha limepakwa choo. Kuulizia akaambia bwana alofanya kitendo hichi ni mtu kutoka Maka. Ah! Misto pakacho mimi nitalivunja. Mimi nitakwenda kulivunja. Akaunda jeshi la nguvu la kisawa sawa kwenda kulivunja. Na kweli katika jeshi kukawemo mafarasi, kukawemo mangamia, kukawemo wanajeshi, kukawemo na ndovu. Wakaja naye mpaka kufikia sehemu za Hijazi, mpaka kukurubia Maka. Lakini sasa mtihani ulikuwa wa kwanza ilikuwa ni kuiba mali ya watu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu 'izzata ahliha adhilla. Mwanzo mwenye shamba zuri upokonywe, mwenye wake wazuri wapokonywe, mwenye mali mazuri yanyakuliwe, mwenye mifugo anyang'anywe. Wa fi'lan likafanyika. Mmoja alokosa mifugo ni Abdul Muttalib, alikuwa na ngamia babu yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Akachukuliwa ngamia wake. Manake walichukua kusudi kujua kwamba huyu yusimamia hii Al-Kaaba. Sema ngoja tumuangalie nguvu yake ya vita ni kiasi gani. Watu wakapata habari ya kuwa hawa lengo la kuja ni kuvunja Al-Kaaba. Abdul Muttalib akamwendea. Mwambia bwana mmesikia mmenishikia ngamia wangu? Akamwambia mimi nimekuja nataka kuvunja Al-Kaaba. Akamwambia sawa, weka vunja Al-Kaaba, lakini ngamia wangu anahusiana nini Al-Kaaba? Mimi wangu ni ngamia, walilbeiti rabbun yahmiha. Al-Kaaba na mwenyewe utapambana naye. Nani? Akamwambia wewe nenda utamjua mwenyewe nani. Lakini mimi wangu ni ngamia. Ngamia hawana fungamano na Al-Kaaba. Wewe ni pa mwenyewe ngamia wangu, shika ndia hii ni hii mpaka kwenye Al-Kaaba. Utapambana na mwenye Al-Kaaba. Akaona huyu bwana ana maneno ya hikma sana. Yaani yeye hayumo, na wao waliambiwa kwamba Abdul Muttalib ni mtu anasikilizwa na watu. Ikiwa Abdul Muttalib ashanambia nenda, kuna mtu mwingine atanikataza? Akapanga atoke ende sasa avunje ndovu akawaiwakataa, mpaka ikaja farsala alaihim tayran warsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kukatokea kiswa cha ashabul fil. Ikawa sasa watu wanazungumzia fil alfil wa madra kama alfil, sijui nini kimetokea wapi, arabuni wapi Maka. Sasa watu wataka kujua kule Maka kuna nini. Ikawa ulimwengu sasa wanazungumzia kuhusu tukio la wapi, la Maka, ambao leo sisi Waislamu tukisikia matukio tutapenda kuyazungumza. Jamani, ni ujue kukizungumzia kitu ni wenyewe wazungu wanakuambia ni kukipa value, ni kukipa thamani.
Mtu anafanya jambo la maajabu ajabu, hataki kitu, ataka watu tu iwe ni gumzo la watu. Fulani ametembea uchi akapigwa picha ametoa kwenye magazeti na sote tukawa hatuna habari tena, hatuna mazungumzo tena ya maana ni kumzungumzia yeye. Tushampa. Ni wangapi wamejulikana kwenye magazeti na mitandao kwa siku mbili tu wakaenea ulimwengu mzima? Hii ni system wameifanya. Wameisoma katika tarehe sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akataka mimba ya mtume izaliwe katika siku hizi ambazo kwamba sisi tumesoma alizaliwa mwaka gani? Mwaka wa nini? Hamkusoma nyinyi? Jibuni basi. Mwaka wa tembo, lakini tusemeni wa ndovu, manake tembo si wengine kule kwetu, tembo ni pombe. Mwaka wa ndovu. Kwa sababu sote tutafikiana kwamba ndovu ni ndovu. Lakini tuakhtalifiana kuhusu je tembo ni ndovu, wengine tembo kwao ni lile ukinwa. Usiulize. Hata ndovu waweza kumuona kama jogoo. Mwenyezi Mungu akataka aje wakati kama ule. Kwa nini aje wakati kama ule? Kwa sababu tayari sasa Waarabu wafanya nini? Wazungumziwa. Tayari sasa Waarabu wameanza kunini? Kusambaa. Kwa hiyo hata akija amekuja katika time watu wote macho yao wanashughulikia Waarabu. Sasa nikieleza tarehe kama hii, mtu ataniambia mimi naeleza tarehe gani? Tarehe ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Maulidi. Sema mimi hii naitaka lakini Maulidi sitaki. Kumbe wewe ndio umeyakata haya. Tofauti huyu kaeleza kwa milango na pengine kubwa linalowashangaza ni kuwa sisi tukisoma tutasema sallallahu alaihi. Sasa nyinyi mwaelezea ndovu akavunja al-Kaaba sallallahu sisi hatumswali ndovu. Tutasema yule ndovu ndio ilikuwa mwaka wa kuzaliwa huyo sallallahu alaihi. Na lao si sallallahu alaihi hatungetaja mambo ya ndovu. Kwani yule ndovu hakutoka kama ni ndovu? Yule alitoka sababu ya wazungu wanaita opening ceremony. Siku ikichezwa World Cup ile si mwanzo kuna maonesho ya ufunguzi, si ndio? Sasa huyu ndovu na mambo haya yote ni mafunguzi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunapotaja mafunguzi lengo si zile sherehe, lengo ni zile zitakaokuja baada ya zile sherehe, au sio? Kwa hiyo sisi tukiyazungumzia mafunguzi yalikuwa mazuri, sijui yalikuwa wale wafunguaji, wale waimbaji, wale waonyeshaji walikuwa wazuri, haya yote ni nakshi, lakini baada yake kisha hapo akatokea kiongozi, akaja bwana mkubwa, akaja sijui mfalume, akaja sijui waziri, akaja sijui rais. Sasa na sisi yote tukikuelezea ndovu tukisema sallallahu alaihi kwamba twaja kuelezea huyo ulida makhtunan. Lakini sasa wewe wataka aelezwe tu na mtu asiseme sallallahu alaihi, haiwezekani. Roho zetu hatuwezi kusikia kitu kinazungumziwa ambacho kitu chenyewe lengo yake si kile kitu, lengo lake si kile kitu, ni ule atakayekuelezewa baada ya kuelezewa kile kitu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima jamani tuwe ni makini katika tunapokataa kitu, mwanzo tujue kile kitu tunachokataa ni nini, kinazungumzia nini. Kwa hiyo ndio wakawapenda wakianza waanze kwa ya Rabbi swali, na kila mmoja ya Rabbi swali wameelezea kivyake. Utasikia wengine barazanji yasemaje? Ya Rabbi swali ala Muhammad, kisha fi hubbi sayyidina Muhammad nurul badrin huda mutam. Mfahamu ha? Kila mmoja asema, mwenye dibi'i asema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ballighu alwasila. Mwana wote mimi swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu haya maulidi tuliyosoma hii swala ya Mtume ni ya al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi. Yeye asema ya Rabbi salli ala Muhammad. E Mola msalie huyo Muhammad tumsalie Mtume. Muhammad ni yupi? Asema ashrafi badrin fil kauni ashraq. Ikiwa kuna mwezi wowote uliokamilika, mwezi una majina matatu, kuna hilal,
Kuna Kamar, kuna Badr. Hilali ni ule wa kuandama. Uwe mwezi wa mwandamo? Ule mwezi 29 au wa 30 ule ndio huitwa hilali. Ndio Mtume SAW akasemaje? Sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Huwezi kusema liruyatil qamar, a. Wala liruyatil badr, liruyatil hilal. Ukisema liruyatil badr, ha, badri hauna haja kuangaliwa. Badri ni ule mwezi uliokamilika. Mwezi 13, 14, 15, 16, 17, 18. Huwa bado uko kwenye badri. Lakini mwisho umalizikia 16 sana. Sasa mwanzo huitwa hilal, kisha ukaja kamar, kisha ukaja badr, kisha ukarudi ukawa kamar, kisha ukaja hilal. Uenda tena kinyume. Maanake ukikupungua katika hilal, warudi, ukipungua katika badr, warudi ukawa hilal. Na vile vita ukasikia vyaitwa ghazwa tu badr, kwamba asli zilikuwa katika usiku wa nini? Wa badr, mwezi 15. Vile vita vya badr ukasikia vimeitwa vita vya badr, vilikuwa asli vilikuwa katika Lailatul Badr. Na pia sehemu yenyewe pia nayo ikajulikana, ikaitwa ni sehemu inaitwa nini? Al-Badr. Lakini sio ile Al-Badiri. Al-Badiri ni kitu kingine. Al-Badiri ni kusoma ni kutaja majina ya watu waliokwenda katika kuhudhuria vita vya Badr, wewe ukamuomba Mwenyezi Mungu kupitia ya Rabbi hawa umewapenda, ukawachagua wawe ni watu wa kwanza wa kuweka tarehe ya kumnusuru mtume katika vita, ni watu hawa mimi nakuomba. Sababu kulikuwa na maswahaba wengi, lakini Mungu hakutaka ila wende hawa. Hawakutaka, Mungu hakutaka, si wao tu. Useme wao walikuwa Mungu. Mungu hakutaka. Lao Mungu angetaka wangekwenda wote. Na ndio kaona wale wanafiki Mwenyezi Mungu alisemaje? Waqila qu'udu ma'al khalifin fathabbatahum. Mungu aliwachelewesha. Ukijiona wewe katika jambo la khairi hukwenda, usiseme mimi mwenyewe alikuwa sitaki. Mungu alikuwa hataki uhudhurie. Hataki, hakukualika. Sasa ile asma ahli al-Badr ni kwamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa majina ya hawa watu wa ahli al-Badr. Sasa huyu asema ashrafi badrin, ashrafi badrin. Badri mtukufu zaidi, yani mwezi, ikiwa kuna mwezi uliokamilika, basi mwezi uliokamilika zaidi, mswalie ule mwezi uliokamilika zaidi. Fil kauni ashraka, yani ashraka fil kauni. Katika ulimwengu uliotokea hakuna kama yeye Mtume Muhammad SAW. Ikiwa kuna miezi imetokea hapa ulimwenguni iliyokamilika, basi hakuna kama ambao kwamba ni ashrafi badrin fil kauni ashraka, yani ashraka fil kauni mithlu Muhammad. Hakuna mwezi mtukufu. Je, maneno kama haya mwenye imani aweza kuyakataa? Kisha akasema tena, ya Rabbi salli ala Muhammad. E Mola msalie Muhammad. Akrami da'in yad'u ila al-haq. Ikiwa kuna mtu anafanya da'wa, ikiwa kuna mtu mkarimu zaidi katika kulingania watu, katika kulingania katika njia ya haki, basi ni yeye Muhammad. Akrami da'in, mtukufu zaidi katika mwenye kulingania. Yad'u, kazi yake hulingania katika nini? Chama ila al-haq. Haki, kazi yake tu. Yeye hulingania haki, kazi yake. Basi hakuna anayelingania ambaye ni karimu katika kulingania katika haki kama yeye Muhammad. Basi mimi nakuomba msalie huyo. Ya Rabbi salli ala Muhammad. E Mola msalie Muhammad. Al-Mustafa as-sadiq al-musaddaq. Al-Mustafa, jana tumesikia tofauti ya Mustafa na nani? Na nini? Musaffa. Asalim Musaffa. Jana shekhe letu, mwalimu wetu Ustaz Jafar, mata'ana Allahu bihayatihi, Mungu ampe umri mrefu katika taa na sisi Mungu atupe baraka zake, alituonesha tofauti ya kwa nini mtume akaitwa Mustafa, hakunena Musaffa. Akanena hapa kumezidishwa twee kwa ajili ya kuzidisha ule usafi, ni usafi zaidi. Musaffa ni kitu kimesafishwa tu, lakini huyu ametaguliwa baada ya kusafishwa. Waweza kitu ukakisafisha, lakini usikichague umekisafisha tu, lakini yeye baada ya kuwa amesafishwa akataguliwa yeye. Na kiwa kama kuna aliosafishwa, hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe asema fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin.
Kiwa kuna mbora, basi mimi ni mbora, nimetokamana na wabora, nimetokamana na wabora. Sallallahu alayhi wa sallam. Hii ndio maana ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa sadiq al-musaddaq. As-sadiq ambaye ni mkweli. Katika ajabu ya ukweli wa mtumi sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam, ni kuwa watu walikimpinga lakini hawakuweza kumwambia ni mrongo. Walikimuita ni mkweli. Na ndio kaona Herakl. Herakli ni mfalume huyu. Hawa wazungumzao jamanini. Hebu mmoja akae pale nyuma. Akae hapo nyuma. Azungumzae amwambie tu atoke, usimpige. Herakli aliposikia habari ya mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua huyu Muhammad kama alivyokuwa akimuita yeye, ni mtu aina gani? Alhamdulillah. Yahdikumullah aslih balakum. Akaulizia akaambiwa hapa mjini kuna watu wamekuja kutoka Maka haswa. Nileteni. Akaambiwa ayalla. Wakafuatwa wakaletwa. Walipoletwa kwa bahati ikawa kuna Abu Sufiani ndani yao. Abu Sufiani ni jamaa za ni Mkureshi. Amjua zaidi. Akawauliza nani nyinyi? Anayemjua Muhammad akasema mimi. Sababu amezaliwa kwetu. Ni katika sisi. Ni ameinukia kwetu. Namjua vizuri sana. Abidi sasa aulizwe masala. Katika masala aliyoulizwa akaambia, "Je, yuwazungumza na nyinyi urongo?" Akasema la. Hawaambi urongo, akamwambia la. Kwetu sisi ni as-sadiq, ni mkweli. Akaambia ikiwa hakuwadanganya nyinyi atamzulia Mwenyezi Mungu. Mtu hawezi kudanganya baina wewe na yeye, ataweza kwenda kweli kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo? Ikiwa habari za ulimwenguni azizungumzao za ukweli, ataweza kuleta habari mbaya za urongo kutoka mbinguni? Huyu Abi Sufiani amchukia mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuweza kumpa sifa ambayo hana, na hii ni Waarabu walikuwa nayo. Mimi nitakuchukia, lakini Waswahili hukwambia mgala muue na haki mpe. Yaani ule mnyonge muue lakini haki mpe. Sema mimi nimemuua ni kumchukia tu lakini si mbaya. Usimuue kisha ukamsingizia. Abi Sufiani akamsifu mtume kwa sifa zake. Mpaka Herakli akamwambia, "Mbona sifa hizi mnavomsifu? Mbona mwampinga?" Akamwambia iko sababu. Sisi na Banu Muttalib kuna farasai rihan. Yaani ni vyama vilikuwa vikishindana. Hawa wakisimamisha mbunge na sisi tusimamisha mbunge. Wakisimamisha diwani na sisi tusimamisha diwani. Wakisimamisha waziri na sisi tusimamisha waziri. Yaani ushindani wa kweli kweli. Vyama viwili ambavyo kwamba vinapigania kweli kweli. Vina upinzani mkali. Hawafanyi jambo ila na sisi lazima tufanye kama lile. Sasa leo kwa wao kuna mtumi na sote tulikubaliana kwamba mtumi kabakia nani? Mmoja. Mtumi kaja kutoka kwao. Fa anna lana rusul. Utume tutaupata vipi sasa sisi? Hatuna njia ya kusema na sisi kwetu pia yuko mtumi. Kwa sababu sote tukubaliana mtumi bado. Kwa lakini kwa bahati mbaya kawa kwao. Sasa sisi tukimkubali tutakuwa tumekubali kushindwa na wao, na sisi tumekubaliana sisi na wao kushindana mpaka kufa. Kwa hiyo hatuna budi, njia iliyobakia ni njia moja tu. Nayo njia gani? Ya kumkataa. Lakini masala ya ukweli ni mkweli, masala ya uaminifu ni muaminifu. Bali sisi tumekuwa hatujiamini sisi wenyewe, pesa zetu tuweka kwake. Angalia as-sadiq al-Mustafa sadiq al-musaddaq. Alo sadiqishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi salli ala Muhammad ahla al-wara. Mantiqan. Ikiwa kuna watu ahla al-wara, mtamu wa mazungumzo. Ahla al-wara, ahla ni kitu tamu, hali. Kitu hali ni tamu. Mtu akikuuliza kaifa halu, kamwambie hali. Yani hali yangu hali ni tamu. Hali yangu tamu. Ahla al-wara, tamu zaidi ya watu. Mantiqan
kwa kuzungumza wa asdaq na kwa ukweli. Hakuna mwenye mazungumzo tamu, hakuna mwenye mazungumzo ya ukweli kama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mtu ambaye kwamba utamzungumza atakuwa ni mtamu kwa watu kama yeye. Na hakuna mtu ambaye kwamba utamzungumza itakuwa ni mkweli kama yeye. Lakini nashangaa wewe ukiitwa kwenye sehemu ya kuzungumza mtume hutaki. Ahlal wara mantiqan. Ndio mtamu zaidi wa waja kimazungumzo wa asdaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad. E Mola msalie huyo Muhammad. Afdal man bituqa tahaqqaq. Mbora zaidi mtu ambaye kwamba tahaqqaqa bituqa. Hakuna alokuwa amejihakikisha kwa takwa kama yeye. Yoyote atakayekuwa ana takwa basi yeye ni afdal man ittaqa. Bora alokuwa ni mcha Mwenyezi Mungu hakuna kama yeye. Na ndiye alosema ama wallahi inni la atqaakum lillahi wa akhshaakum. Mimi ndio ni muogopa zaidi Mungu. Ikiwa nyinyi mwafanya ati kwamba mtaka kuwe muogopa Mungu zaidi, hamuwezi kunifikia mimi. Mimi ndio namuogopa Mungu zaidi. Akhshaakum lillahi wa atqaakum lahu. Mimi ndio ninayemuogopa na khashia na natakwa. Hakuna mwenye takwa kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Licha kuwa imempita hata kama yake haiwezi, lakini asumu wa aftar. Mimi hufunga, kuna siku nyingine nikala. Manake sasa kusangine mwanamke naye hutamani akupikie. Wewe kufunga tu siku zote atakupikia lini? Wa usalli wa arqud na swali na lala. Wa atazawaju nisa. Kadhalika. Nakana wanawake ndo manake. Nakana wanawake. Na na time ya kukana wanawake. Sio time yote basi wewe msikitini tu. Sasa umemuolea nini mtoto wa watu? Sasa time yote wewe madrasa tu. Time yote wewe safari tu tablighi. La. Kuna namke pia. Taka urudi pia na honko subiriwa. Au fungana na yeye safari. Mwenda hapo mwenda pamoja. Na hii ndo bora zaidi. Na siku nyingine mtatuona itabidi tufungashe tuje nao. Kwa hiyo hakuna atakaye kufanya jambo ambalo kwamba ni la khushu au ni la kumuogopa Mwenyezi Mungu ataweza kumfikia mtume. Sio kumzidi, kumfikia haiwezekani. Ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq. Ikiwa kuna mtu ni sahi. Sahi ni yule atoaye asoogopa umaskini. Ndio huitwa sahi. Sahi ni yule anaitoa hujamuomba. Yoyote tena yuwakupa zaidi ya mahitaji yako wewe. Sio baada ya mtu kusikia kwamba jamani na haja ya kitu fulani na haja ya kitu fulani na haja ya kitu fulani akaja akakupa. Yeye yuwakupa bila ya kujua kwa wewe ni muhitaji na yuwakupa zaidi ya matalaba yako na haogopi umaskini. Na hakukupa kwa lengo. Amekupa tu kwa yeye ni sahi. Huyu ndio kuna na jawadi. Jawadi ni yule atoae baada ya kumuomba. Ukimuomba hukupa yule ni aitwa jawadi. Lakini sahi ni yule atoao bila kuombwa. Sasa asema man bisakha, yule ambaye kwamba kwa tabia ya sakha. Wal wafa na tabia ya kutekeleza takhallaq. Amepambika kwa tabia hiyo. Katika tabia alizopamba mwenye mtume na mwenye Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni sahi. Kama alivyosema safari moja alikuwa akitoa, mmoja akamwambia ya Rasulullah anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala. Mtume sallallahu alayhi alifurahi sana, toa wala usiogope kwa Mwenyezi Mungu kwa mwenye arshi umaskini, ukosefu, upungufu. Mtume sallallahu alayhi aliona raha kuambiwa neno kama hili. Leo ingekuwa mimi na wewe ambia eh bwana kuna na nyumbani kisha kukihitajika, kwani wewe waona kwamba ukitoa hicho Mungu ndo hawezi tena kukupa? Au ndiye ya Mungu wewe mpaka biashara yako? Bila hiyo biashara Mungu hawezi kukupa? La hasha. Sikumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wale hayawani wote tukua wewe, akamwambia ya Rasulullah mbona unanifanyia mzaha? Kama sikufanyia mzaha. Tukua mmekwambia? Akaenda akawaambia kaumu zake, jamani ni silimuni, mimi nimetoka kwa mtu yuti man la yakhshal faqra,
Yuwatoa kwa namna ambayo haogopi fukara, angalia mbuzi wote mimi amenipa bila kumuomba, menipa tu. Na Mtume alimuhisi, alimsoma kwamba huyu yuwatamani sana mbuzi, wataka hawa tukua. Wote ya Rasulullah, wote ya Rasulullah, mbona unafanya dhihaka? Malala, tukua, amekwambia tukua wasute, nenda nao. Kwa hiyo wewe pale unaposema ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq, jua maana yake kwamba mswalie yupi? Yule ambaye kwamba kwa tabia ya kutoa na kwa tabia ya kutekeleza. Hakuna anayetekeleza akiahidi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika hadithi, siku moja aliagana na mtu, baadaye yule mtu akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu, akamwambia mbona wewe hujatekeleza ahadi yangu? Akamwambia mimi nimekusubiri siku tatu sehemu fulani, wewe hukuja. Ni kweli si kweli? Akamwambia ni kweli. Kwa nini lakini umefanya namna hii? Asema mimi nimesoma katika vitabu vyetu kwamba mtu kila akikufanyia jambo la kukuudhi wewe mbele za watu, wewe huzidi kuwa mpole. Yaani amekuja mbele za maswahaba akamwambia, wewe Muhammad vipi wewe? Tumeagana wala hujatekeleza ahadi yangu. Fikiria wewe, ustadhi umekaa mbele za wanafunzi, mtu aje akukaribie mbele ya wanafunzi, utakuwaje hali yako? Utakuwaje? Maswahaba wakataka kumpiga yule Mtume sasa, akamwambia la, muacheni. Lakini mimi na yeye muulizeni, tuliagana siku fulani na siku fulani na siku fulani, siku tatu mmekaa nikamsubiri. Katika riwaya nyingine asema alikuja yule akamkuta, akamwambia Rasulullah, nisamehe nilikuwa nimesahau. Akamwambia basi mimi leo ni tatu nimekuwa nimekaa na kusubiri wewe. Kila time kama hii ikifika mimi huja nikakanga kusubiri wewe. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Hakuna ajua kutekeleza kama yeye. Na alama ya kuwa yuatekeleza, hata akisema jambo fulani afanyalo afanywe jambo fulani na yeye yafanya. Angalia katika Ghazwat Badr. Alipomwambia Sawad, istawi ya Sawad, akamdunga na kifimbo. Sawad alikuwa ni mtu na tumbo. Sawad bin Ghazia. Sawad akamwambia, "Auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza." "Mmekuumiza pole." Akamwambia, "Kuna cha pole. Umeniumiza na mimi nikuumize." Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akampa kifimbo. "Si mimi nimekuumiza kwa hichi kifimbo? Chukua hichi kifimbo." "Ya Rasulullah, uliponidunga nacho ilikuwa tumbo langu wazi. Wewe tumbo lako lina nguo." Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akapandisha. Kuna kutekeleza zaidi ya hiyo? "Umeniumiza." "Pole, hakuna cha pole. Umeniumiza kwa kifimbo, nipa kifimbo. Hichi kifimbo." "Ya Rasulullah, bado?" "Kivipi? Wewe ulikuwa, mimi nilikuwa tumbo langu wazi, wewe tumbo umefinika hili, umepandisha." Sawadi akalipiga makamama tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalia, akalia. "Ya Sawad, wewe wataka kunipiga kifimbo, wataka kunikumbatia?" Akamwambia, "Rasulullah, umeona tuko wapi sisi? Tuko kwenye vita. Nataka angalau mimi Mungu akinipa shahada, lakini kitu cha mwisho nimegusa ngozi yako ya Rasulullah." Labda ingekuwa zama za sasa, angekuwa angeitwa mushrik, eh? Utabaruku na ngozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angemuita mushrik. Leo akimwona mtu utabaruku na mtu zema mushrik, subhanallah. Sijui ameitoa wapi. Jambo dogo tu, yormuna ikhwanahum bishirk. Na katika hadithi sahihi, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliambiwa itakuja wakati mtu atam yurmi akhahu au jarahu bishirki, atamtupia mwenzake, yani atamsema mwenzake kwamba ni mushriki. Akaulizwa, "Ya Rasulullah, man ahaqqu bihima bihi, arami au almarmi?" Nani ambaye kwamba astahiki kuwa ni mushriki? Ni ule mwenye kumwambia mwenzake mushriki, au ni ule mwenye kuambiwa? Akasema, "Bali rami, bali rami, bali rami." Yule anayemwambia mwenzake ndio yeye huwa ni mushrik. Shirikisha watu tu siku hizi. Akamwambia Rasulullah, "Sitaki kukutukua kiswasi, sina kiswasi chochote, lakini nimeona sina njia ya kuweza kuipata ngozi yako ila ni hii njia rahisi. Maana ningekwambia nipe nkubusu, labda ingekuwa matatizo. Ingekuwa hivi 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 hivi, lakini njia nyepesi ya kuweza kuupata mwili wako, nilipate tumbo namna hiyo liko wazi. Ya Rasulullah, hii ndio bahati yangu, mimi nataka iwe angalau akhiru ahdin,
Mwisho wa jambo nilolifanya, niligusa ngozi yangu, ligusana na ngozi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaona pia kugusa ngozi ya mtume ni takaruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo angalia namna gani mtume aliweza kutekeleza. Huyu ametaka kifimbo, kapewa. Metaka kupandishiwa nguo, mempandishia. Afdhal man bisakha wal wafa takhallaq. Kisha akaja akaomba maombi kama haya. Sema ya Rabbi salli ala Muhammad. Ee Mola msalie huyo Muhammad. Na ombi letu wajma' mina shamli ma tafarraq. Wajma' kusanya mina shamli kutokana na zile ambazo kwamba zilikuwa umezikusanya wewe ma tafarraq. Kila kilo pambanukana. Leo tunahitajika sana kuiomba dua hii. Leo hakuna nyumba utakuta hakuna utesi. Ikiwa si kila nyumba basi kila mtaa hukosi kuna watesi. Ma ahwajana ila jam'i shamli. Azumomba ya Rabbi wajma' mina shamli ma tafarraq. Ya Rabbi kusanya kullu ma tafarraq. Kila zilopambanukana, kila walogombana kwa baraka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad waslih. Tuongoze, tusulihishe, tutengeze. Wasahil na usahilishe. Utusahilishie. Ma kataawak. Kila kile kilokuwa kigumu, tukifanya chepesi. Hutaki wewe? Huna mambo magumu? Huna mambo mazito? Hujioni mzito wewe katika ibada? Au kwenye ibada hatujitazami, tuna uzito au hatuna? Mtu akikushtakia, ustadh, niombe na mimi Mungu we, mambo yafunguke, mambo mazito sana, muulize mambo gani? Kuswali alfajiri? La. Kuswali jamaa? La. Biashara? Yaani yeye kutoswali jamaa si uzito. Uzito yeye ni biashara, uzito yeye ni kazi, uzito yeye ni makulima, uzito yeye ni hayawani. Lakini ukimuuliza uzito gani? Humtaji Mwenyezi Mungu. Huna idadi ya swala za mtume kila siku? Kwambia ustadhi, si hayo. Yaani uzito gani? Mwambia biashara na kazi. Wajma amina waslih wasahil ma qata'uk. Kisha akasema ya Rabbi salli ala Muhammad waftah min alkhairi. Tufungulie katika khairi kula mughlaq. Kila ambacho kwamba kimefungika tufungulie. Kila ambacho kimefungika tufungulie. Waftah min alkhairi kula mughlaq. Ya Rabbi, na sisi tukwambia ya Rabbi, tufungulie kila lilofungika katika mambo ya khairi. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alihi wa man bin nabi ta'allaq. Wasali ya ahli zake na kila alofungamana na mtume msali ya Rabbi. Ukitaka upate swala ya mtume na ufungamana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alihi wa man lil habibi ya'shaq. Wasali ya ahli zake na kila anayempenda mtume. Asli huwezi kuwa wampenda mtume ikiwa humswali. Huwezi kuwa wampenda mtume na wewe humswali. Alama moja ya kumpenda mtume ni kumswalia. Alama kubwa ya kumpenda mtume ni kumswalia sana. Na kwa kadri ya kumswalia yeye, ndio kadri ya fungamano lako wewe na yeye. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin nabi tawathaq. Na kila ule ambaye kwamba bihablin nabi tawathaq, amefungamana na kamba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamba ya mtume ni nini? Kitab Allah wa sunnati. Shikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu au kitabu Allah katika sahihi Muslim wa itrati, na ushikamane na ali nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekuwa hawaitaki hadithi hii. Hii ni alama kwa ya kuwa unachuki na ali baiti za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi katika sahihi Muslim, kitabu Allah wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na familia yangu. Na ndio familia Ahli Baiti Nabii ndio wenye kukifasiri hicho kitabu Allah. Sijui kwa nini wewe ukawa ukiweka kando. Huu ni mlango tu wa maelezo ya namna swala ya mtume. Hatujaingia katika kumuelezea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo unaposikia ya Rabbi swalle mahala, hebu tulia. Hebu ulizia, hebu fuatilia kabla hujasema tayari mambo yao. Waweza kuyakataa mambo kumbe yalikuwa yastahiki yawe ni yako wewe number 1. Mwenyezi Mungu atujalie liwe ni watu wa mtume wa kupenda kumswalia. Mimi nilikuwa nieleze tu ufunguzi wa hii. Sasa insha Allah Taala tutamwatia mwalimu wetu, shekhe letu, karibu Ustaz Jafar.